Tukisonga mbele ni kuwa huku msimu wa upanzi ukiwa tayari umengoa nanga kwenye maeneo mbalimbali humu nchini, wakulima kaunti ya Nzoia wamejitokeza na kuelezea kutoridhishwa kwao na kujikokota katika utoaji wa mbolea kupitia Wizara ya Kilimo. Huenda hasara kubwa ikashuhudiwa kwenye mavuno iwapo shughuli za upanzi zitacheleweshwa. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiangani na maelezo zaidi. Kaunti ya Tranzoia huzalisha zaidi ya magunia milioni 5 kila mwaka, huku idadi hiyo ikionekana kupungua hivi karibuni kwa kile kinachotajwa kwa changamoto mbalimbali ikiwemo gharama ya pembejeo pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa eneo hili. Katika afisi ya bodi ya nafaka na mazao, wakulima huonekana kuwa na ghadhabu kutokana na ukosefu wa mbolea ya kutosha, huku kufikia sasa takriban wakulima 500 kati ya wakulima zaidi ya 1015 ndio wapo kwenye orodha ya kupokea mbolea ya bei nafuu inayotolewa na serikali. Imefika msimu ya kupanda, lakini mbolea sisi hatuoni. Kwa sasa watu wenye wamefanya registration hapa serial boat ya Kitale ni watu 1015. Na mpaka saa hii hata watu 500 hawajapokea mbolea. Na sisi tumeshindwa. Ni kitu gani inaendelea? Tunataka serikali watuambie numbers tumepewa. Na tukikuja hapa hizo numbers zile tunapewa, tunashindwa hiyo namba itafikiwa lini. Ni hali ambayo imekosesha wakulima wengi usingizi eneo hili, ambao wameilaumu pakubwa serikali kwa kukosa kutoa mbolea ya kutosha huku msimu wa upanzi ukiendelea. Ndio tunataka kuuliza Minister of Agriculture Bwana Linturi. Tunataka yeye mwenyewe aje mpaka Tranzoia. Wakulima hao sasa wameilaumu serikali kupitia Wizara ya Kilimo ambayo imelaumiwa kwa kujikokota katika utoaji wa mbolea hiyo. Hadi kufikia sasa, bodi ya nafaka na mazao haijatoa taarifa yoyote kwa wakulima kuhusiana na upungufu huo ambao umeonekana kuadhiri wakulima wengi. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, ni Elizabeth Kisiangani.